Haleluya, haleluya, wana wa Mungu na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu mpendwa rafiki, tembea nasi, utuokoe, utuponye, utufadhili, uturehemu, peketu atuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Ebeneza shalom, hata sasa Mungu amsaidia, amani. Somo la leo linatoka katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu 10 mstari wa 32 na 33. Na somo hili linaeleza nini kinakuwa ukimkiri Yesu mbele za watu na nini kufanyika na huwa ukimkana Yesu mbele za watu. Je, utajiuliza maswali, wewe unamkiri Yesu au unamkana Yesu? Mstari 32 unasemaje? Unasema hivi: basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Anasema katika mstari 32, mtu yeyote atakayenikiri mbele za watu, yani maana atakuwa hana uoga kusema Bwana Yesu ameniokoa, Yesu amenishindia, Yesu ameniponya, Yesu amenipa kazi, Yesu amenipa mke, Yesu amenipa mume, Yesu amenipa biashara. Yote wale wote waliotendwa makuu, wale wote waliookolewa na Yesu wakakiri mbele za watu bila aibu, bila kujalisha huko mbele ya wakuu, mbele ya familia, mbele ya wafanyakazi wenzio, mbele ya wafanyabiashara wenzio, lakini ukamkiri Yesu kwamba huyu ndiye aliyenishindia, huyu ndiye aliyenipa amani, huyu ndiye aliyeniponya, huyu Yesu Kristo aliye hai ndiye aliyekufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu. Ukimkiri, yeye ameahidi nini? Amesema, nami nitamkiri mbele ya Baba yangu kule mbinguni. Maana katasema, huyu ndiye niliyemwokoa, nimemleta ale raha hapa mbinguni pamoja nasi. Sasa katika mstari 32, yeye Yesu anazungumza mwenyewe, anasema yeyote atakayenikiri mbele za watu bila aibu, bila kuogopa, naye atamkiri mbele za Baba. Sasa fikiria, unaweza usimkiri Yesu au ukamkiri Yesu kwa namna zipi? Kwa matendo yako yanaweza kuonyesha kwamba wewe ni umeokolewa na Yesu. Kwa kauli zako na kukiri kwako unaweza kuonyesha kwamba wewe umemkiri Yesu. Na ndani yako unafanya hivyo katika roho. Manake kumkiri Yesu, hata matendo yote yako yanategemea yeye, kwamba atasema ndani yako unatafanya. Atanena na wewe utafanya. Hapo utakuwa umemkiri Yesu na matendo yako yataonyesha kwamba wewe umemkiri Yesu mbele ya watu, na kila mmoja anayekuzunguka unamkiri kwamba Yesu Bwana mwokozi wa maisha yako na aliyekusaidia. Tunakuja upande ambao wa mstari 33 unasema hivi: basi mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele ya Baba yangu aliye mbinguni. Mstari huu unamaanisha nini? Mstari huu unakwenda kinyume na ule mstari wa juu. Mstari 32, ukimkiri Yesu mbele za watu, naye atakukiri kwa Baba yake. Mstari 33 anakwenda kwa mtu asiyemkiri, yani mtu aliyemkana Yesu. Anasema atakayenikana nami nitamkana. Maana utakuja pale unasema Bwana Bwana, anasema katika mstari ule, sio wote wanitao Bwana Bwana wataona ufalme wa mbingu. Kwa maana wengine wanaita Bwana Bwana, lakini ndani yao wamemkana Yesu. Unawezaje kumkana Yesu? Unawezaje kumkana Yesu? Unaweza kumkana Yesu kwa matendo yako ya sirini na matendo yako ya hadharani. Matendo ya sirini ni yapi? Unaweza kuwa unakwenda kwa waganga, unategemea waganga, unaenda kwa watu wabaya, ma Freemason, wachawi na wagua majini, unawategemea wao. Hao wamekufanya wewe umkane Yesu kiroho na kuona wao ndio wanaweza kutatulia matatizo yako ya kiroho na ya kimwili kwa kuwategemea wao. Umemkana Yesu rohoni. Kimatendo, unamkana Yesu. Unamkana Yesu kwa kutomkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kwa kuona matendo yake aliyokutendea, wala hajatenda yeye, umetenda wewe mwenyewe au kwa kutendea mtu mwingine. Kwa hiyo kwa kumkiri, kwa kumkana Yesu kwa matendo yako, Yesu naye atakukana mbele ya Baba mbinguni, kwamba simtambui mtu huyu. Hata uwe askofu, hata uwe nabii, hata uwe mchungaji, hata uwe mwinjilisti, hata uwe mwalimu, atakukana tu kwa sababu wewe ulishamkana mbele za watu, ulishamkana rohoni mwako. Unategemea nguvu zako, unategemea miujiza yako ya mashetani, mapepo, wachawi, waganga wa kienyeji, unategemea hao na majini. Ukisema unamkiri Yesu kwa maneno, lakini matendo yako hayamkiri Yesu. Kwa kumkiri Yesu,
Matendo yako ya mwilini na ya rohoni yafanane yakimkiri Yesu mbele za watu. Na matendo yako ya rohoni na mwilini yakimkana Yesu, Yesu yeye hutambua kwa sababu yeye huona sirini na huona huku hadharani kwenye mwili. Kwa hiyo ukikumkana Yesu ni kuanzia rohoni. Na kuna watu wengine wanamkiri Yesu kinywani lakini wanamkana kwenye matendo yao ya sirini. Yesu anaona kote. Yesu hufichi kitu. Yesu huwezi kuzuia asione kitu. Yesu Kristo aliye hai, Baba wa huruma akurehemu, nawe unayemkana Yesu ndani yako, ndani ya roho yako na matendo yako, Mungu akakubadilishe moyo wako ili ukamkiri Yesu, ili naye akakiri mbele za Baba. Haitoshi tu kuwa mtumishi, lakini je, unamkiri Yesu kuanzia ndani yako, rohoni mwako, na matendo yako yanaashiria, yanaonyesha kwamba unamkiri mbele za watu na unamhubiri matendo yake makuu? Ubarikiwe mwana wa Mungu, ukamkiri Yesu mbele za watu bila aibu. Haijalishi umesimama mbele ya chui, lakini unakiri kwamba Bwana Yesu. Chui ni wale watu ambao mafisi, wale watu ambao ni mbwa mwitu, wale watu wabaya. Unamkiri Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unakiri kwa matendo yako na roho yako, naye hata kuacha atakukiri mbele ya Baba siku ya hukumu kwamba huyu ni wa kwetu. Ubarikiwe na ukamkiri Yesu. Amen.